Gotcha. Aye. Wacha tuimbo hii wimbo. Bogi mobu yo wenge. Aya, tuanze. Bogi mobu yo wenge. Bunalito likogwa. Bigarabio mobe ange. Matukonko erale. Ranko era le obeange, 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 Yeso gakurangeria obeange, obeange, bana se vive gesielina gesiekwe. Rubia ombosa obeangem. God is good all the time. And all the time. God is good and that is essential. Mtanikubalia nichukue nafasi hii nipeane pole yangu kwa familia ya mzee Kegoro yote kuanzia mheshimiwa George ambaye amekuwa rafiki wangu kutoka niwe mjumbe. Nakumbuka kwamba alikuwa karibu sana. Kanisa santeni, nilikuwa nimechelewa kidogo kuwa kwa kanisa nyingine. Lakini kubalia niseme haya mambo mawili. Mimi, kama gavana wa Kisii, na nashukuru mheshimiwa wa Uparanya. Umesema mazuri juu ya Kisii. Kisii wakati huo ilikuwa Kisii mzima Nyamira na Kisii. Sasa tuko na kaunti mbili. Mimi na mwenzangu, mzee Governor Nyaribo. Nataka niwahakikishie baba ukiwa hapa kwamba Kisii vile Kisumu iko county, it's a city, iko na benki 29. No, Kisumu iko na benki 18. Kisii iko na benki 31. Mpaka na tuko na Central Bank ambayo ina serve Omabei, Migori, Kisii, Nyamira, Kericho na Bomet. Kwa hivyo Kisii ukweli usemwe ndio capital city ya pande hii. Na mimi nafurahia mambo mazuri mmeongea juu yake. Mzee Kegoro, mimi sikumjua, mimi ni kijana mdogo. Alikuja bunge wakati tuko anakuja na tusalimia pale. Familia ya mzee amelala. Miaka 90 ni sherehe. Kwamba familia imebaki, George wao umeshikilia ushukani, peleka familia mbele. Mnikubalie niseme hili moja. Ndugu yetu Pisinje. Najua leo ndio nimekuona. Wana kuhurumia wakati ulikuwa unateswa na yule mzee wa pande ile. Hapa pia tumeteswa. Baba ameteswa. Amelala jera miaka 9. Lakini tunaona kwamba Mungu akipenda raundi hii yawezekana kwamba tutoboe. Ama vipi? Ni hivyo. Baba shikilia, tuko sisi kama wanajeshi wako, tunashikilia vizuri. Na nataka, mseme hili nikimalizia. Sisi kama jamii ya Omogusi. Na nataka niseme kama mwadventista mimi, ninaamini katika haki. Haki hii ni kulinda mali ya umma. Na mimi nataka niseme hivi. Hapa katika kaunti ya Kisii, ufisadi. Sisemi kwamba mimi ni malaika niko na kama mweupe kama pamba. Lakini mambo ya ufisadi, hii ndio tuliapa. Baba wewe umesimama kwa hii mlengo.
Na nataka niseme sisi kama Azimio tumesimama kuhakikisha kwamba ule ufisadi ulikuwepo umeisha. Hapa nataka niwahakikishie Mungu akipenda, ndugu yangu Onyonga yuko hapa, tutashirikiana pamoja na timu yote. Tukishirikiana pamoja tutachinja ama will slay the dragon of corruption in Kisi, and other counties will follow in. Kwa hivyo nataka nijitolee niseme kwamba mimi niko katika mstari wa mbele, tutahakisha tumepewa nafasi. Mzee Kigoro amekufa katika mwaka wa 90. Yaani niko na miaka 50 kufika 90. Naomba kwamba mimi Mungu akipenda nife katika mwaka wangu wa 100. Yaani miaka mingine siwezi fanya makosa, lazima nihakikishe kwamba tumeshikilia jamii yetu ya Omogusi vile vile kaunti ya Kisii. Na baba, wacha nikwambie, mimi ndio msemaji rasmi wa Omogusi. Na nitashikilia jamii yangu yote pamoja, na hao wote wamekubali. Mzee profesa yuko hapa, mzee wa nguvu, mtatusaidia kuhakikisha tumemaliza safari. Kwa hayo mengi, mimi nataka nishukuru kwa kuja kumsindikiza. Tunasema mzee aende safari salama. Asante, Mungu awabariki. Mahali alichaguliwa sijui, lakini